Nina mambo mawili. La kwanza ni kumshukuru Mheshimiwa Rais, lakini kuwashukuru wafanyakazi wa mkoa wa Pwani. Mimi naamini kabisa kwa dhati ya moyo wangu, mimi ni miongoni wa waheshimiwa wakuu wa mikoa wenye raha na faraja kubwa hapa mkoa wa Pwani. Na sasa tulipo tumefanya kazi kubwa sana. Nikiwa mkuu wenu wa mkoa ninafarijika na utendaji wenu. Ndio maana nimesema nimekuja kuwapa shukurani za dhati ya moyo wangu. Mnafanya kazi nzuri. Ukiangalia viwanda vikubwa na vya kati viko sasa hivi 457 hivi. Lakini kwa kipindi cha Dr. Samia Suluhu Hassan, kipindi ambacho na mimi ndio nimekuja mkoa wa Pwani, viwanda vikubwa na vya kati viko 268. Ni viwanda vingi kabisa. Lakini wakati tunakuja kwenye mkoa huu, ukiangalia upande wa mapato ya serikali, tulikuwa tuko chini. Na mkoa wetu ulikuwa unachukua kati ya mikoa 26 Tanzania bara, tulikuwa karibu nafasi ya 23. Upande wa mamlaka ya mapato, viwanda sasa hivi tunavyoongea, viwanda vya mkoa wa Pwani 57 vimeshavuka kigezo cha kulipa ndani ya mkoa. Vinalipa large taxpayer na medium domestic revenue, makao makuu, vimekuwa 57. Sasa hivi nimewaambia tulikuwa kama mkoa wa 3 kutoka chini. Takwimu za leo tunavyozungumza, mamlaka ya mapato mkoa wa Pwani imeshavuka lengo alilopewa. Mamlaka za serikali za mitaa zimeshavuka lengo walilopewa. Kwa upande wa asilimia, ukuaji wa mapato kusanya kwa asilimia kubwa, tunaongoza Tanzania nzima, namba 1. Sisi kwetu hatuna jiji hata moja. Lakini tunavyozungumza kwa takwimu za leo, nawaambia kwa percentage kuvuka lengo tunaongoza, na kwa ukubwa sisi ni wa pili baada ya Dar es Salaam. Dar es Salaam ana bilioni 257, sisi tuna bilioni 92, anayetufuatia na bilioni 64. Hiyo ndio Pwani ya Samia na utendaji wenu nyinyi wenyewe. Umeme tulikuwa napata megawati 118. Mwezi mmoja uliopita tukawa tumefikia 140, sasa hivi tunapata megawati 160. Na tunaenda sasa hivi tunafahamu tuna swala la gesi. Ukiangalia wilaya ya Rufiji, Kibiti, Mkuranga, wote wanapata gesi. Hivi karibuni tunaanza kupata gesi itakayo inatoka pale Elezi mpaka Chalinze. Bomba la gesi litapatikana, upembuzi yakinifu umeshakamilika. Kwa hiyo mimi niseme kwa upande huo, upande wa maji kadhalika tunaenda vizuri. Kila sekta. Wakati wote tunakuja tunaambiwa wafanyakazi, fanyeni kazi kwa bidii, fanyeni kazi kwa nidhamu. Mimi niseme, mimi nikiwa kiongozi wenu wa mkoa wa Pwani, nikiwa mlezi wenu, sina deni na nyinyi kuwalaumu. Mnafanya kazi nzuri. Sasa nisema mambo mawili. Hilo la kwanza, na mnafahamu dira yetu 2050 inaelekeza lazima tuendelee kupambana tupate pato la mtu mmoja $7,000 itafika 2050, na pato la nchi $1 trilioni. Na kwa mujibu wa dira yetu Vision 2050, serikali na taasisi zake zitachangia 22%, 8% ni NGOs na not for profit organizations, na 70% ni sekta binafsi. Taasisi za serikali wajibu ni kuweka mazingira wezeshi
ili sekta binafsi iweze kukuza uchumi, na tunatakiwa tutoe ajira milioni 8 na serikali peke yake haiwezi. Kwa mimi niseme, nawapongeza wafanyakazi wote wa serikali na wafanyakazi wa sekta binafsi, hata wale waliojiajiri. Hivi sasa uchumi wa mkoa wetu umepanda. Sasa la pili, nilisema na baada ya kutoa shukrani, la pili ni kutoa ahadi kwamba changamoto zenu tunazifahamu na tutazishughulikia. Haitakuwa si ungwana, haki inaenda na wajibu. Nyinyi mmefanya yale ambayo tumewambia kufanya, sasa ni kazi sisi serikali tuingie upande wetu. Kwanza, kuhakikisha mazingira bora ya kazi. Tunafahamu Mheshimiwa Rais amejitahidi sana, vitendea kazi kwenye taasisi nyingi vimeimarika. Lazima rasi wa mkoa wa Pwani, dada yangu Pili Mnyema, huyu ndio mtendaji mkuu wa shughuli za serikali kwenye mkoa wa Pwani, na bahati nzuri ni mama, na mama siku zote wana upendo na uchungu na watoto. Yale yote ambayo yamesemwa mama dada yangu ameyasikia. Tukae kwa pamoja rasi, tufanye mkutano, kikao kimoja, kikao kazi. Wewe utakuwa mwenyekiti, mimi utanialika, nitashiriki. Tuwe na viongozi wa wafanyakazi, tupitie. Tunafahamu wakati tunaanza kuvutia uwekezaji, mambo mengine kidogo tumekuwa tunayaangalia kidogo, sababu tunafahamu uwekezaji ni competition kubwa na nchi nyingine, lakini tunadhani tulipofikia sasa tusimamie, na ikibidi tuweze kuona haya mambo ambayo ni changamoto kila wakati kwenye maandiko ya wafanyakazi yaingizwe kwenye masharti ya vibali vya uwekezaji wa hawa wawekezaji. Kama yamo, tujiulize kwa nini hatuyasimamii. Lazima tuhakikishe sheria inataka wafanyakazi walipwe minimum, kile kiwango lazima kiweze kuangaliwa. Mazingira ya kazi yawe yenye staha, vitendea kazi vipatikane. Na mimi niwaambie wafanyakazi, nafahamu kwa sababu kwa mfano nikiwaambia upande wa budget za serikali, kwa wale ambao mko katika upande wa serikali, tunapoenda bungeni tumeweka commitment kwenye kamati za bunge ni lini tunamaliza kulipa malimbikizo, lakini tumeweka commitment kwamba kufikia mwaka kesho malimbikizo yote yatakuwa yamelipwa na hatutaki tena kuzalisha malimbikizo mengine. Kwa mimi niseme, la pili, nichukue ahadi kwenu. Mtu mzima haipendezi nikaahidi hapa alafu mwaka kesho nikaja hapa yale niliyoahidi hajatekelezwa. Na hata wakati leo mnasoma nilikuwa na wasiwasi nisije kuonekana muongo, natoa ahadi ambazo sifanye nini, muungwana hutekeleza ahadi zake. Na mimi niwaambieni tutatekeleza, na niwaambie wafanyakazi wa mkoa wa Pwani, wa serikali na sekta binafsi, na wale ambao tunasema NGOs, mtembee kifua mbele. Mkoa wenu sasa uko katika nafasi nzuri kwenye ramani ya nchi yetu. Tuna heshima nzuri kutokana na utendaji wenu.